CCM TV. Tunakuja na siasa, usalama. Bakimbilie chanzo siwazie kama banaweza kwenda Runyonyi asemo mama Thank you.
Ça va? Déjà? Okay. Oui, oui. Okay. Soleil, gardez. Soleil, tout. Dès que vous m'efficacité. Fais! Oui, papa. La bouchon, hein. Donc, on peut me retourner. Répétition, répétition. Dès que vous m'efficacité, fais! Zifike kwanza. Ifike kwanza. Ifike kwanza. Hapa lanzo pata mbele. Lelo, rebelo, bo mama na to beteli mabe. Ya bubu za, bubu. Kitab. Kwa sindela ye wana. Asali. Okay. Plusieurs ont pris fuite parce qu'ils ont la force et nous pas de alors, force. Alors, ouais, on a onaje kuona jeshi limefika hapa Kongo. Para vile vigute kubona abasirikare bi Kongo kugereza ha. Biko abasirikare bi Kongo? Eh. Si ba gouvernement bacu? Eh. Ni byiza.
Nibyiza. Nibyiza cyane bagupindema bacu. Eh. Idi sesi. Tukwi. Muze wowe uri baki hapa? Ndiri baki hapa. Sababu mimi sikutembea service pende siwezi kutembea. Mkongo ilinivunja kabisa. M23 walikuwa hapa? M23 walifika hapa? Hapa kumjini? Barebele. Hapana. Haukona M23 huko? Balikuwa kwa hiyo nyumba. Balikuwa wanapanga mwa ile manyumba wakaaje. Na wewe na huko wapi? Mimi kwangu ni hapa. Bago wapi? Uli bago na kwangu ni hapa. Mimi sebide kama karukira. Ukukimbia kwa nini? Bati sini kwamba kama siwezi kukimbia. Siwezi. Sasa unaonaje jeshi ya Kongo imefika hapa? Umejisikiaje kuona abasirikari ba leta? Turabyishimiye cyane. Turabyishimiye ndakakwambura. Yaani unafurahi sana? Sana kabisa kabisa. Sibese bakaje betu basi. Tunapiga Mungu asante kabisa. Kwa nini? Usome mkwa mwanchi yetu. Jeshi ya Kongo? Jeshi ya Kongo. Unasema jina tena? Sebide kama mkarukira. Hapa ni wapi? Hapa ni Bugusa. Bugusa. Sawa.